wake ambayo ni kamati ya mahesabu kwa serikalini, ni majukumu gani ambayo unayo na umechaguliwaje kwa kwenye hiyo kamati? Mojawapo ya kazi ambayo bunge lio nayo ni kudhibiti shughuli za serikali. Na unaposema kudhibiti shughuli za serikali, zaidi shughuli nyingi za serikali zinahusu ununuzi, zinahusu pesa. Serikali ndio inakuja kwenye bunge kuomba kwamba tunahitaji fedha kiasi fulani tukajenge barabara, fedha kiasi fulani tukatumie kwa ajili ya elimu, tukachimbe visima, tuende kwenye afya na mambo mengine. Tumetunga sheria na iko ndani ya katiba kwa kwamba watumiaji wa hizo fedha ni lazima wakaguliwe na mthibiti na mkaguzi mkuu wa serikali ambao anaitwa Kiingereza Controller and Auditor General. Akishatoa ripoti yake Controller and Auditor General, hili ni ripoti kwa bunge ambayo ndio lilitoa idhini ya hizo fedha kutumika. Kwa hiyo serikali bunge limechagua kamati tatu. Kamati moja inashughulikia tu serikali, hesabu za serikali, na ambayo ndio mimi ndio mwenyekiti, Public Accounts Committee. Mheshimiwa Speaker ambayo ndio kazi yake kuchagua wabunge waende kwenye kamati mbalimbali. Basi nilipoingia pale tumepewa fursa na kanuni za serikali, za kanuni za bunge, kwa kwamba wabunge katika kamati hiyo wanachagua wenye viti wao. Lakini kwa sababu kuna sharti pia, kwa sababu hii ni kamati ya hesabu za serikali, lazima achaguliwe kutokana na miongoni wa wajumbe ambao wanaotoka kambi ya upinzani. Kwa hiyo mimi niliposhinda Bariadi, na washukuru watu wa Bariadi kunirudisha bungeni, basi nilipofika pale nikachaguliwa na tupenda kwenye kamati, wakaona Mheshimiwa Cheyo aendelee kushika wadhifa huu. Tanzania tunaweza kujivunia kwa kwamba angalau utaratibu huu unazidi kuimarika mwaka hadi mwaka. Na ndio maana nimefurahi sana hata nilipokuja hapa kuona kwamba hata serikali ya nchi hii imeanza kututaja kwa kwamba Tanzania kuna udhibiti wa hesabu za serikali unaokubalika kimataifa. Lakini kuna swala linaloleta hapa, ningependa kujua pia. Kwa jambo hili mimi sio msemaji wa watu ambao tumekuja hapa, tumekuja wabunge wane. Sasa kwa jambo hili mimi siwezi nikasema mengi. Hilo ni jambo ambalo kiongozi wa msafara ndio angepaswa kulizungumza. Lakini tu mimi niseme jambo moja la ujumla kwa kwamba naangalia katika mambo mbalimbali ambayo yanayosemwa na vijana na watu ambao wanaosoma Facebook, wanaosoma na sehemu zingine za mawasiliano, kwa kwamba Watanzania tunapenda sana kujilaumu, self assassination. Sasa kitu hiki kidogo mimi kinanipa shida. Nimekuwa hapa kwa karibu wiki moja, nimekutana na wabunge wengi, nimekutana na mawaziri na mambo kama hayo. Unapozungumzia juu ya kampuni yao ambayo unazungumzia BA, hata mtu mmoja akizungumza hiyo kampuni vibaya, pamoja na maandishi, pamoja na hiyo kampuni kupelekwa kotini, bado wanajaribu kuona kwa kwamba wana jukumu la kuweza kuielezea kampuni yao vizuri ili iweze kuendelea kufanya biashara. Lakini kwa Watanzania, yani utashangaa watu wanaozungumza katika blogs mbalimbali ambazo nazosoma mimi, unaona kabisa hawa ni kama watu ambao wasiopenda nchi yao. Kwa sasa hivi kama mtu ungeweza kusema adui yetu ni nani? Adui yetu ni yule aliyetuibia. Kwa hiyo tunachotaka huyu adui asipate tena heshima eti ya kwamba yeye ni mtu mzuri na nini. Yeye anakuibia kwanza, alafu namrudishia hela, anambia hebu unanigawia kidogo kidogo jinsi ya mahitaji yangu. Hii kitu mimi nimeishi miaka mingi sijaweza kuiona katika dunia. Sisi kama Watanzania ni vizuri tungeshikamana wote tudai hizi pesa. Sikifika Tanzania tutajua la kufanya. Na kama kuna udhaifu wote tutaangalia udhaifu wetu huko, kuliko kuanza kuishambulia Tanzania, nyinyi hamfai, nyinyi sijui wezi, nyinyi sijui corrupt. Hii unaizungumzia Tanzania ya wapi? Mimi ningewashauri vijana mnaoandika katika mabrox haya
jamani angalieni mama yenu ni Tanzania. Kwa hilo tujue ni ngomba, lakini mengine makubwa ninaona mkuu wetu wa msafara ndio anapaswa kuzungumza juu ya jambo hili. Nimezungumza tu hili kama babu, nimezungumza jambo hili tu kama mtu mzima, kwa kwamba wote tushikamane kama Watanzania. Hiki ni chetu, tukipate bila masharti. Niko hapa katika balozi wa Tanzania nchini Uingereza mjini London, na nimeweza kubahatika kupata nafasi ya kuongea na Mheshimiwa Musa Zungu ambaye ni mbunge wa jimbo la Ilala na ni makamu mwenyekiti wa kamati ya bunge ya mambo ya nchi za nje, usalama na ulinzi. Na ulinzi. Karibu sana mheshimiwa. Asante. Ndugu mtangazaji, sisi tumekuja hapa kamati wa bunge wanne tuliyeteuliwa na serikali yetu kupitia bunge letu kuja kufuatilia masuala ya change ambayo Tanzania ilidhulumiwa na kampuni ya Kiingereza BAE kwa njia ambazo hazikuwa za kibiashara halali, kwa kuongeza bei ya rada ambayo nchi yetu ilinua mwaka 99. Kwa baada ya uchunguzi uliofanywa na wachunguzi kutoka serikali ya Uingereza, ilibainika kwa kuna vitu ambavyo havikuwa na uhalali kwenye mkataba ule, na wakaanza kufanya uchunguzi. Kwa ndio hasa hoja na msingi wa safari yetu kuja hapo Uingereza. Mpaka sasa hivi mmeweza kupata mafanikio yoyote kuhusu swala hili? Na yako mambo ya kisheria ambayo tunajaribu kuyazungumzia. Kuna masuala ya moral, masuala ambayo ya kibinadamu ambayo ubaya uliofanywa nchi yetu, na ikiwa ni nchi ndogo, nchi ya kimaskini na kampuni ambayo ina mabavu makubwa sana. Kwa hiyo tunapambana nao na tunategemea kuweza kupata mwafaka na kufanikiwa na zoezi lote hili. Nchi nyingi duniani zina matatizo ya rushwa, mambo ya ufisadi, nadhani nchi nyingi tu zina matatizo. Wewe kama mjumbe wa hii kamati, kwa nini unafikiria nchi zetu za Afrika ndio zinaonekana kuwa wanaongoza kwa rushwa? Na unafikiria ni nini kinatakiwa kufanyika ili wananchi waweze kuamini kwamba hizi pesa ndio zikipatikana zitaenda kufanya kile kitu ambacho tunaahidi kwamba zitafanya? Rushwa iko Afrika peke yake. Yeah. Rushwa iko karibu ni nchi nyingi sana. Yeah. Na rushwa za Afrika ni ndogo sana. Yeah. Lakini grand corruption ziko katika nchi zilizoendelea. Na ukichukua mjadala wa kesi kama hii, ni kampuni ya BAE ndio ili engage madalali wa rushwa na kuja Tanzania kutaka kuwarubuni baadhi ya watendaji wa Tanzania ili waingie katika mkataba mbaya. Kwa hiyo utaona rushwa hii imeanza huku huku BAE kwenye kampuni hii ya Kiingereza. Haikuanza Tanzania. Lakini nchi za Kiafrika mara nyingi zinatupiwa mzigo kwa kuonekana wao ndio wala rushwa. Lakini nchi hizi za kizungu za Kiulaya, nchi makampuni yao na kuingia mikataba kama madini nchini mwetu, mikataba ambayo ni mibaya, mikataba ya udhalimu, mikataba mibovu. Hakuna hata serikali moja inaonyesha kidole kuiambia hizi kampuni mkataba huu ni kwa nyonya wa Afrika. Kitu gani ambacho unafikiria kinaweza kikafanyika kutusaidia kuondoa hiyo mentality? Mimi nafikiri tuwe na mindset za watu wetu. Kwanza watu wanaingia kwenye mikataba wawe na uzalendo wa taifa. Tuwe na viongozi ambao wanajali maslahi ya watu, si viongozi ambao wanajali maslahi yao. Na hii mikataba ingewekwa wazi ili kuepuka mambo kama haya kutokea. Mikataba kama hii ingekuwa wazi, mikataba kama hii ingefikishwa bungeni ili bunge liweze kulijadili, ili bunge iweze kuridhika na mkataba ambao watendaji wa serikali au serikali imeingia, ili kujua mkataba huu unaonufaisha vipi wa Tanzania. Mikataba nyuma mingi sana iliyoingiwa na watendaji wa serikali ni mibovu. Imebainishwa, imebainika, na ni jambo lilotokea kwa inawezekana wataalamu wetu hawana uzoefu, lakini vile vile walikuwa na nafasi kubwa sana ya kuweza kuomba ushauri kwenye institutions ambazo ziko nje ambazo zinaitwa contract facilitation, ya kutizama maslahi ya kwetu
yanapatikana vipi kwenye mikataba. Ziko elementi za watu kuwa na ubinafsi, ziko elementi za watu kuwa na tamaa ya kutaka kujipatia mara nyingi kipato zaidi na kujali maslahi yao au zaidi ya maslahi ya Watanzania. Njia rahisi ya kukomesha vitu kama hivi ni mikataba hii iwe transparent, iwe wazi, ili kila mtu aweze kuiona, na pale ambapo kutakuwa na chochote kile ambacho kitaonekana hakina maslahi kwa nchi yetu, basi kianze kuzungumziwa na mapema. Nakupenda Tanzania, nchi ya